Dunia ni moja kati ya matokeo ya kazi ya mikono ya Mwenyezi Mungu kama mtawala na mkuu katika ulimwengu wote. Dunia imeumbwa ikiwa na viumbe wake wanadamu ambao wajaribu kufanya mambo mbalimbali ili kuhakikisha hawapiti na wakati. Lakini katika jitihada hizo za kuhakikisha hawapiti na wakati, wengi wanakwenda mbali zaidi mahali ambako Mwenyezi Mungu aliyemtawala na muumba hakutaka waweze kufika. Dunia ni sayali iliyojawa na huzuni, shangwe, furaha, vigelegele na kila aina ya mudi ambazo zinazidi kutokea kadri inavyozidi kujizungusha katika mwili wake. Lakini hili linazidi. Limetokea huko nchini Tanzania, katika mji mkuu wa watu wa Kanda wa Ziwa, mji wa watu wa jamii ya Wasukuma, mji wa Mwanza. Na hapa tunamzungumzia Mfalme Zumaridi, mfalme ambaye anajaribu kutoa utukufu wa Mungu na kujiwekea kichwani mwake. Mfalme ambaye anajaribu kujilinganisha na Yesu Kristo, mwana wa Mungu, aliyetumwa kuwakomboa watu wake katika ulimwengu. Katika maelezo yake, Mfalme Zumaridi anaendelea kwa kujieleza kwa kusema yeye anafanya kazi kubwa zaidi ya ile iliyofanywa na Yesu Kristo. Ananukuu kwa kusema, Yesu Kristo alitumwa kwa ajili ya kuokoa wa dhambi, alitumwa kwa ajili ya kuikomesha dhambi katika ulimwengu huu, na ndio maana aliangikwa pale msalabani ili damu yake ipate kuondolewa la dhambi kwa watu wengine. Lakini kama ndivyo, mbona dhambi bado zinaendelea kutendeka katika ulimwengu huu? Hivyo yeye amekuja kuikamilisha kazi ambayo Yesu Kristo alishindwa kuifanya duniani. Hivyo yeye amekuja kumalizia kile ambacho Yesu Kristo alishindwa kukimaliza pale msalabani. Hivi ndivyo anavyonikuu Mfalme Zumaridi wa huko Mwanza. Tukijaribu kuyazungumza mambo mengi yaliyofanywa na mfalme huyu Zumaridi, sio kwamba hayatakwisha, ila yatatuchelewesha tu kufanya mambo mengine ya msingi. Historia kamili ya Mfalme Zumaridi inaanza kujipambanua miaka 39 nyuma, yani mwaka 1983, alipozaliwa katika kijiji cha Iganzo mkoani Shinyanga, toka kwa mama yake mzazi Christina Methusela, ambaye hata hivyo mara baada ya kujifungua hakumpa binti yake jina la Mfalme Zumaridi, ila Diana Bundala. Jina la Mfalme Zumaridi alijipa yeye mwenyewe, akimaanisha kuwa yeye ni mfalme pekee duniani anayemrithi Mwenyezi Mungu, anaifanya kazi ya Mwenyezi Mungu kwa duniani, akijifananisha na wafalme wengine waliowahi kupita katika dunia kama vile Mfalme Daudi pamoja na Mfalme Suleimani, waliokuwa wanadhiri wa Mwenyezi Mungu duniani. Kutokana na maelezo mama yake mzazi Christina Methusela, anadai kwamba mara baada ya kuweza kupata ujauzito wa mwanaye Diana ambaye anajipambanua kama Mfalme Zumaridi, baba yake wa Mfalme Zumaridi mzee Edward aliweza kuitelekeza familia na kukimbia. Hivyo tunaweza kusema kwamba Mfalme Zumaridi amelelewa katika malezi ya upande mmoja, yani single parent. Kutokana na maelezo ya mama yake mzazi wa Zumaridi, anadai kwamba ukuaji wa Mfalme Zumaridi ulikuwa ni wa taabu toka kupatikana kwa mimba yake. Hata hivyo, mara kadhaa mama yake na Zumaridi alijaribu kuweza kuitoa mimba, lakini ilishindikana. Anasema alikwenda kwa wataalamu wakubwa kabisa wa kuweza kutoa mimba zaidi ya mara tatu, ambapo alijaribu kuchokonolewa kila mara ili aweze kuitoa mimba, lakini ilishindikana. Hii inamaanisha kwamba kilichokuwa kimebebwa na mama huyo kilikuwa ni cha thamani na kililindwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kuhusu hili sina shaka, maana kazi ya kuilinda mimba ya mama yoyote yule duniani ni ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kile kilichopangwa na Mwenyezi Mungu hakiwezi kutenganishwa na binadamu. Lakini kuhusu hili jingine ambalo hawa watu wanajaribu kulitengeneza kama story, nina mashaka nalo, maana Mungu ni mmoja tu katika ulimwengu, hatuna Mungu mwingine. Nikiendelea kumnukuu mama yake mzazi wa Zumaridi, anaendelea kueleza kwamba hata ilipofika wakati wa kupeleka hospitali, bado ilikuwa ni gumzo katika mimba ile ya Zumaridi. Andai katika vipimo mbalimbali ambavyo vilifanywa katika hospitali, vilionyesha kwamba tumbo la mama yake na Zumaridi lilikuwa lina kitu cha tofauti ambacho sicho kiumbe cha kawaida. Hivyo manesi wengi ambao walikuwa zamu walikuwa wakimwogopa, na hata ilipofika wakati wa kujifungua, wengi walikimbia katika kufanya huduma ya kuweza kumzalisha, maana waliofia pengine wangepata kesi ya kuweza kumpoteza mama yake na Zumaridi. Mpaka pale alipopatikana msamaria mmoja asiyekuwa na asili ya Kiafrika, yani mzungu, aliyejitoa muhanga kwa ajili ya kuweza kufanya huduma ya kumzalisha mama yake na Zumaridi kwa lengo moja tu, ya kuokoa maisha ya mmoja kati ya hao wawili. Kama si kiumbe kilichobebwa na mama yake Zumaridi, basi ni mama yake mwenyewe wa Zumaridi. Na hatimaye huduma ya kitabibu ilikamilika salama, na malezi ya mfalme huyu Zumaridi yakaanza taratibu kama ilivyo kwa binadamu wengine duniani.
anaendelea kueleza kuwa makuzi ya mfalme Zumaridi yalikuwa ni ajabu ajabu tu, na mara kadhaa alionekana akifanya mambo ya ajabu ajabu katika jamii, yani mambo yasiyokuwa ya kawaida ukilinganisha na watoto wengine. Na mara kadhaa alionekana akiwaambia moja kati ya ndugu zake, hususan kaka zake waliokuwa kubwa zaidi kuliko yeye, kwamba yeye ndiye mtetezi wao. Na hivyo aliongea mara kadhaa pale walipokuwa akijaribu kumonea, kumpiga au kumkanya, na hata mama yake pia alikuwa akibishana naye mara kadhaa na kumwambia kwamba yeye ndiye mtetezi, asijaribu kumpiga. Alipofika darasa la 4, aliendelea kutegemeza familia kwa kufanya biashara ya vitu vidogo vidogo kama vile kuuza karanga na baadhi ya vitu vingine huko shuleni. Na hili haswa ndilo ambalo lilianza kumwaminisha mama yake mzazi kwamba huyu anaweza kuwa mtetezi mkubwa zaidi katika familia yao. Msikilizaji, unaweza kuzani kwamba hili lililofanyika ndilo haswa lililompa uungu Zumaridi. Hapana. Hapana. Hapana, ninakataa. Maana ni wengi sana ambao tunawashuhudia kufanya vitu kama hivi. Ni watoto wengi sana wanaofanya vitu kama hivi, na pengine ni zaidi ya vitu kama hivi, hususan katika familia zetu zinazokulia katika mazingira magumu. Kufanya hivi ni jambo la kawaida. Hata hivyo, mama yake anazidi kueleza kuwa mara baada ya kumaliza elimu, Zumaridi alijiunga katika uwanja wa theolojia, yani katika dini. Na hapo ndipo ambapo alikwenda kufungua kanisa katika mji wa Mwanza, ambapo alianza taratibu huduma hiyo ya theolojia. Inasemekana kwamba hata alivyoanza kazi hiyo ya theolojia, hakuwa na mavazi, hakuwa na chochote, alikuwa ni maskini wa kutupwa. Na mara kadhaa alionekana akienda kwa mama yake mkoani Shinyanga kwa ajili ya kuweza kuomba walau nguo mbili tu apate kuzivaa. Mpenzi msikilizaji, hili ni la kawaida sana kutokea katika maisha ya binadamu. Ila kwa Zumaridi lilionekana si jambo la kawaida. Lilionekana ni moja kati ya mambo ya kimiujiza ambayo yalimtokea katika maisha yake. Na inasemekana katika kanisa la Zumaridi, swala la utoaji wa sadaka ni swala la lazima, halina option. Yote hayo huenda yasiyo na upekee sana katika maisha ya Zumaridi. Kinacholeta upekee sana katika maisha ya Zumaridi ni ile hali ya yeye kujifananisha na Mwenyezi Mungu, hali ya kutoa utukufu wa Mwenyezi Mungu na kujiwekea kichwani mwake, ili hali akiwadharau na kuwatusi waubili wengine mbalimbali wa kidini. Okay, kwa leo ningeomba tuishie hapo. Usisahau kufuatilia makala nyingine ya pili, inaelezea maisha ya Zumaridi toka mwanzo mpaka mwisho, mpaka kutoa utukufu wa Mwenyezi Mungu, mpaka kuweka gerezani. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Usahau kusubscribe, like, share na kuturn on notification. MJ News, kwa ukweli na viwango.